That's obvious na unanicheat na na landlord. Ni yako babe, usikue hivyo. Siongee na yeye. Acha kunishika kwanza. Acha kunishika. Kwanza hapo hapo amesema anaenda kumtafutia nyumba wapi? Saika, saika, saika. Enda saika. Kwanza enda uchukue vitu zako, uniache hiyo nyumba kai itafungwa nitafungiwa ndani. Hapana. Na oh, hello, hello guys. Have you ever woken up and found yourself in one, two or more WhatsApp funeral contribution group? And by the time you contribute to one, another one just pop and you feel like, good news to everyone. For the first time in Kenya, for the very, very first time, guys, Jamcol Compassion Limited offers you the best last expense cover. Imagine with as low as 80 Kenya shillings, yani 80 bob peke yake tu per month, you stand some of the best services. Saizi the world is digital. Janjaruku jipange mapema. Let's limit the term nitumie kitu nimepatwa na msiba and avoid future disappointments in case of such situations. And the best part of it guys, hata kama uko mashinani, Nairobi, Mandera, Migori, Ushago, part yoyote of this country, Jamcol is just a single call away. For more packages for our services, do visit us through our social media handle or call us through our number. Jamcol, always there for you. Washa washa kamenje, kuna wengine wanakaa. Meanwhile guys, subscribe, watch, share. Even though si ujificha huku, inji na kuanga za bangers. Anyway, meanwhile, nimeweka number hapo for those people who have been asking for the best account for Netflix maze at very cheap prices the whole month. Mnapata hapo, nimeweka number ya WhatsApp, create your account with one of the best bangers content hapo. Chora, acha niende ya watu. Tuende, tuende, tuende. Tuende. Saseni, saseni, saseni. Tunafanya street interview maze. Aje, aje sasa. Kama hiyo salamu iko odd. Tutembe tu hivi, sitaki mgongwe na gari juu yangu maze. Okay. This is like an NGO. Yeah. We are focusing on youth sana sana. Na tunaipelekea World Bank. Ndiyo kabla tuchukue loan, at least wajue shida ya Maafrikans. Ile Maafrika unajua tunakuanga na shida mingi sana. Kuja tu na hii side. Ni opinion tu. Opinion nzuri sana. Mko sawa na kuuliza opinions? Let me get United take time ama... Zii, very short sana. Tuko na haraka. Kuna time? Relax mami. Ni kitu hata tungesha maliza saa hii. Hata tunarecord, lakini kama mko comfortable tutaidelete tu. Unajua kurecord kitu without your consent si kitu fiti. So ni one time tu, bro. Kiara. Hata tungesha maliza. Na ni all time tu unafikiria hii. Dakika ngapi hivi ukipinga? 5 minutes ni mingi. Kwa sababu. Mika uko sawa, niko sawa. Kama uko sawa, niko sawa. Mami akisha sema, amesema bro. Kuna hiyo ngomea, kama uko sawa, niko sawa mazi. Umesema nini zina deal nani? So, lakini acha niwaambie. Acha tu nikuwe honest, ndio nisiwa waste time. Juu kitu hadi tungeshamaliza. Kitu tunafanya ni street sanitization na mmesikia. Unajua saizi, kucreate sanitization ya good relationship ni nzuri. Ni nzuri once in a while kujua kama una date mtu mwaminifu ama baba ni mwaminifu. Unaweza kuwa umechezwa kwa love na ujui. Sasa ni ile tu tunafanya. Tuna sanitize tu dakika 3. Mkipitia test tunawapatia 6k. 3k, 3k haraka haraka. Mkipita nyi wawili. Tunaaminiana. Hapa hapa sidhani kama hakunanga kapoza waaminiani. Sidhani kama kuna kitu utapata. Uko sure? Hao watu wenye wadhani ndio mimi upenda sana juu. You never know. But tunataka hata hatutaki atupate kitu. Tunataka tu to show people that good relationship works, unaona? Yeah, alafu tu award at least watu waone pia YouTube ati kuna good lovers. Unajua Nairobi watu waaminingi ati mtu anaweza kuwa faithful. Mama unaweza kuwa faithful? Eh. Unaweza? Ama ushai cheat? Cheat naweza. Ushai cheat hadi before faithful. Unajua pia? Sikuweza. Uko sure? Niko sure 100%. Na hiyo 6k tunapewa. Sai. Kila mtu 6k yake. Zii 6k ni wawili. 6k ni wawili. Labda niwapatie 1000 ya kuwithdraw hiyo 6k. Ani sure babe. Kupata hiyo do. Mimi niko sawa. Uko sawa? Asante. Uko sawa? Sawa, kako sawa. Kako sawa, uko sawa? Uko sawa. Asante sana. Guys, subscribe, like and share mazetu. Comrades Flavor, your number one comrade online TV. Before we do this, and I've told you for lovers of series and movies,
We have one of the very best account channels hapo. DM hapo chini. Unaona hiyo number WhatsApp hapo hivyo. Tell them. U create your account. Unalipia pesa kidogo. Ni kama 2 bob per day. Yani ama 1.5 bob per day. Then you watch some of the latest series maze. So, guys, subscribe, like and share. Songa tu hivyo kiasi. Yeah. Anyway, ama fans pia kwani wanataka kutokea kwa video. So, acha tuanze sanitization now watu wasitu confuse. Acha niingie between boys ndio tu sanitize. Lakini juu mko nako kwani mme date for 2 months? Sitaki watu wa 2 months, sio siwezi wapate. For 2 years. 2 years. Hmm? 2 years bro. Hata ni zaidi. Hata ni zaidi. Ni 2 years. 2 years hili ni gani bro? Unajua tumejaribu sana na imetushinda. Oh, mimi nampenda tu juu ako loving, caring. Na nifanya vitu napenda. So ni vitu gani unamfanyia zenye anapenda bro? Ah, kila kitu. Unajua ukipenda mtu lazima umsupport kwa kila kitu. Kila kitu. Ai. Guys. Hey, hata kabla nianze hii video, guys tuna shoot tu dakika moja tafadhalini. Hey. Unajua watu wanadimake hata kushoot ni ngumu, wamesimama. Ah, toka kwa kamera bana. Tuna nini? Ah, pita. Aya. Ah, kudil na watu ni kazi ngumu sana bana. Eh? Mtu masaa anataka kujama, anataka kunitandika bure. Aya. So anyway, acha tuanze sanitization kabla nivamiwe hapa hivi. Lakini security time yangu iko on point ile side. So acha tuanze simu. Hiyo ni challenges of the field. Sasa naweza nitoa ni hai bro, ama ndio maana uko confident. Simu yako iko wapi? Simu niliuza. Uliuza? Niliuza. Nataka kununua nyingine. Eh, uko very honest. Uliuza. Wapi ama unampatia stress hadi anauza simu? Hapana. Kuna venye nini? Job ilienda chini, so aliamua auze ndio apate vitu neza. Oh, lakini azizi tukikupatia 6k basi umwachie anunue nao simu. Kwanza itaniokolea. Zichukue hadi 3 lazima. Si kununua simu sasa venye saizi unajua pia na venye nimebeba bola. So hiyo 6k ikitupea tabai nayo tutakutoa. Sisi sanitize mtako na bola. Na ukifaint, unajua unaweza faint na ukifaint. Kwa sure? Ah, niko sawa. Si tunaaminiana we. Bro, naamini hatutakosa hiyo 6k. Hiyo 6k lazima iende. Umetoka wapi sasa hii? Umetoka Osi. Umetoka clinic. Ah, unajua 6k inaweza fanya wa confuse msanii. Hapana. Unajua sasa hii ukifaint hapa sasa hii buda. Sijawahi faint sasa, mbona nifaint? Si unaweza pata na cheat. Faint bure. Ah, huyu hawezi cheat. Angekuwa na cheat ningekuwa nishaona. Hizo 2 years ni mingi sana. We. 2 years si wiki mbili. Eh, hey, cameraman tu proceed ama niache tu? Hii ni risky. Na toto hapo na watu wa nyuma sawa, acha tu. But uko shuko faithful. Ndio niwapate juu hata mimi nataka. Ndio mtako na bond the better. Omtoia itwe sanitizer udhiambo ama onyango. Ama itwe sanitizer awiti. So simu yako password niweke, nimeilock pia. Acha tuanze na hii boy child. Juu hii inakaa hakuna kitu kubwa ya kufanya. Yangu ndio niko 100% sure. 100% sure, acha nikuweke mic hapa ndio usikike. Press star and hash. Unajua hizi simu nilitumia kitambo, lakini lazima tuiangalie hadi kuangalia tu screen. Bro. Sasa messages unaenda aje kwanza? Unajua. Shamba yangu. Acha nikukumbushe. Shamba yangu na hii simu. Sawa. Messages ni. Acha tuende inbox mami. Nibetika bro, lakini usibeti sana na pesa zote na M-Pesa. Hao ndo wananifuata. Usibeti, ubeti na rent mazee. Hao ndo wananifuata. Sawa sawa, hata hapa kuna M-Pesa na Betika mazee na Safaricom. Si nilikwambia. Hata outbox. Zinakuwa outbox ama send, unajua unaangalia. Sisi tutawaacha hivyo mkule. Ama una lakini kuna hapa zinaitwa sent boxes ama outbox, zile umetuma zinaitwa sent. Kuna sent ama hata isave.
hata isem. Juu mimi huwa si chat na isem. Kwani baby una delete chat? Na huwa si chat na chat na nani na wewe huwa nakupigia. Hata marafiki zako? Hakuna. Nikitaka mtu nampigia simu. Cha tuangalie kwa call logs. Call logs, call logs bro. Mimi sijui hata kwenda kwa hizo call logs. Hey. Sasa hata mimi Nairobi. Guys, mshajua saa hizi ni kutembea na kaduda. Mkitaka kuweza sanitizer. 737 hii sijasave ni nani? Ijasaveiwa. 37. Ni nani alinipigia na nani? Ni best yangu yani hata sikumbuki ni nani lakini ya best yangu. Si tutafute madem. Yate. Sawa. Tunatafuta madeni jamaa kwani na umemsave aje? Jua hata ni ngumu ni jume. Ah, nimemsave babe, angalia hapo utaona. Sasa tu niangalie kwa umesave. Hebu enda kwa contacts niangalie. Labda hujasaveiwa pia. Hey. Umeweza ma sanitizer this time. Haizi kosa kunisave. Si ndio babe? Nimekusave, acha nimwekee hapo. Wewe ndio ulitoka. Wewe kuja hapa boya, kuja hapa. Sitaki ukae karibu na gari wewe. Yeah. Kuja hivi. Sindo hiyo. Oh, umeseviwa. How does it feel? Kala feel poa. Katuko wengi. But I just want to award you akiwendu nunue simu maze. Hii simu hakuna kitu naweza sanitize sana. But I hope uko niko uko true. Niko true. Ameacha hii cheat over hiyo hata kidogo ile ya ukweli. Labda tu kidogo na mulisolve. Shai kwa na issue. Atujai kwa na issue, but tunajua nyumba yezi kosa issue. But si za kuchit, sindio? Si za kuchit. Sasa hii ndio yako, hata naone judge lock the better. Tuende direct. Nanzanga na ume msave aje? Kwanza. Cookie? Ni msave love. Love? Ah, good, naona love. Mama Sinsi, huyu ni mama Sinsi ni nani? Mama, I hope ni dem si boy. Ni dem obvious. Dem. Huko Nairobi lazima uchunge mazee. Frida ni dem. Natafuta maboy. Love sana love. Pigange maboy sana. Arnold, unajua Arnold? Ngumjui, sema endi huko. But huyu Arnold amecall unamjua? Hebu nione namba gani. Confirm na namba. Kwa nini unajua watu na namba? Watu wa kaduda unajua ujua namba. Nilikuwa na best yangu ile club number kama 200. Unajua mtu anaweza save yani namba na jina unajua. Oh. Na si namba yenyewe. Okay. Hey, nimekuwa na watu mami. Velma ni dem. Esther ni dem. Sis. Uni sister yako? Sister yangu. Busema namba first four na digits. 0756. Acha tuangalie. Santi. Santi, asante, tuende. Ni unajua sister yake? Namjua. Sure. Wote yako na mmoja, wawili, watatu? Wawili, lakini wote nawajua. Okay. Ndio bro, naweza nichota ndio. Hizi kosa kuwajua. For 2 years anaweza kosa kujua familia yangu kweli. Unajulikana home. Najulikana. Family imekukubali ama wamekukataa? Like sijaenda hivyo officially lakini najulikana yani. Oh. Mbona hujafunga pete ama nini? Unajua hapo lazima ujipange kwanza, si kitu ya kuamua tu siku moja. Lazima. Lazima jipange vizuri. Si nimekuambia kazi yake pia kuna vingine vidogo chini kidogo. Wow. So lazima ajipange. Kimfuko. Huu unamaanisha kimfuko ama kimfuko muhimu. Pia sikija kuona wazazi hivyo obvious. Kimfuko muhimu. Siende na zero budget. Yeah. Okay, acha tuende kwa messages. Mommy has a lot of messages. Hey. Kwani wapi una chatting sana ama ni bia amekuweka kuchati juu kuna kaduda? Acha nitafute na words. Ni friends. Natafuta tu na naanza na love. Big C's. I love you too. Big C's. Uni sister ako? Sister angu mkubwa. Na hapi kandika wa skirt. Ebu?
ndio lazima niangalie hizi messages. Kuja na skirt kazi rahisi, ndio maana nakulove sana. Kuja na skirt wapi kwa sister yako? So like last time nilienda na trouser kwake ikaninika ruka, so alisema nikienda na skirt itakuwa kazi rahisi. Ah. Itakuwa rahisi like. Unajua sister yake mkubwa? Sister yake mkubwa anajua. Sawa sawa. Uko na namba yake hapo? Niko nayo. Mbutu confirm, kuna reason nimeeka hapo, unajua. And these people who always tell me to show messages. Nyinyi mnataka niwaonyeshe hadi nudes za mtu kwa simu, saa kuna nudes, sababu sijasema nudes. Ndika 0725 niyo. Hebu sema namba yako. Nisome hiyo yenye iko hapo. Nisome yako sasa. Soma the first 3. The first 4. Mimi na trends. Na skirt kazi rahisi, ndio maana na ku love sana. Ni 07 0715 07, ambao ni 25. Hiyo namba yake nyingine, wewe una namba yake ya Airtel? Ni 2525 ni Airtel mami. Hebu funga hizo messages zote. Umechat, umechat, umechat. Au nayo namba yake nyingine? Hata nianze tu na ile ya vijana. Ile gani? Si anakongana namba 1. Ndio hiyo. Safari kuna 2. Ndio. Na hii ni messages tu. Sijui wasichana jameni. Na uachane na vijana wadogo wenye hawana pesa, utateseka bure. Hiyo ni Big Caesar amekuandikia. Hao vijana gani wadogo wenye hawana pesa? Ni lazima muendele na hii step. Si tuachane tu naye. Babe. Hebu ongeza light nione hizo messages. Haina haja. Unanisaidia kusoma? Hebu na uachane mami, tulia tu kidogo. Unajua ukiingia kwa sanitizer ni hivyo. Na uachane na vijana wadogo wenye hawana pesa, utateseka bure. Hao ni vijana gani hao? Ama what did you mean? Si like aliniambia niachane na, anajua niko na boy wangu. Tuache tu hii stuff please. Hata tu nisome. Hebu explain. Akajibu nini? Yaani atakwambia hivi. Akajua, unajua ni boy wangu, lazima nisafishe rada. So sijui wewe ndio kijana mdogo bro. Ndio kijana mdogo hapo basi. Haya, alafu sema wewe utachagua tu. Ukiendelea kunipa mapenzi, nyumba ni bure. Ama basi ni kuorganize one bedroom pale Saika, ukae tu free, alafu huyo boy wako anaweza kuwa kiateka huku. Kama boy wako anaweza kuwa kiateka huku, wewe utachagua tu. Ukiendelea kunipa mapenzi, nyumba ni bure. Sitako okay. Napatiana manyumba bure ama big, ama basi ni kuorganize one bedroom pale Saika, ukae tu free. Acha, okay, acha nikwambie ukweli babe. Sinaona venye job yako ilirudi chini. In short, huu tu ni ule landlord wetu. So sivenye kazi yako ilirudi chini, sasa unadhani watu nalipaje rent pale? Acha nimalize kusoma pia, ndio hata mimi niwaelewe. Give me time, I think about it. Juu hata mimi sitaki kesi na bibi yako. Huyu hataki kesi na bibi ya huyo Big Caesar wake. Akasema you take your time, alafu jioni jitokeze same place. Msilipie rent ya hii month. Hiyo nitashughulikia. Ai, jamu uko na mtu. Anatushughulikia rent. Ati oh, you are so sweet. Nikuje na tighter mascot. Unaona? Kuja na skirt kazi rahisi, ndio maana nakulove sana. Huyu akasema inamaanisha mshaikula nadi na huyu jamaa. Hapana. Hatujawahi. Hiyo skirt unamvalia mkienda kufanya nini? Babe, si unielewe tu. Sasa tungestay aje kwa ile nyumba bila na wewe, pia kazi yako saa hizi ilienda chini. Una expect nini? Sasa uliamua uchiti, yani ulipe nyumba. Babe, sasa nataka tuishi aje. Hapana, uliamua yani uchiti na landlord ulipe nyumba. Bas tunaishi poa. Ni nani huyu anaweka kiateka? Si anakuachia yoni ni tunaenda ku. Si ananiachia nini? Anakuachia plotting na tunaenda ku stay. Sasa nikaa yani ninakuuzia yeye yani aniachie plot. Si at least pia upate pesa uangalie vitu tutashughulikia huyu mtu huyu, unataka tuishi aje? Ama unataka apite yo maisha yake? Ni huyu landlord mmoja najua, ama huyu ni mwingine? Ni yeye tu. Babe, usikue hivyo. Sasa kumaanisha hiyo kitu ilianzia wapi? Ilianzia lini? Venye tu kazi yako iliisha, sasa niliangalia option B.
Come on, please. Ukaona, acha kunishika. Pana, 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 pana. Sikuwa hivyo mbele. Ukaona ufanye hivyo, yani ndo unibambi ama ufanye. But see, at least tunaishi poa. Haukosi kukula, like nakubaia vitu, babe. Sa, come yani kwako, yani kukula ndo muhimu. Si kukula, sasa tutaishi nje. Na plus my like, condition. Mbona huku niambia, yani hiyo ndo kitu inaendelea basi. Sasa sikutaka ureact na react. Sasa hiyo uko nayo ni nani? Si ni yako obvious. Inaweza kuwa ya nani? Obvious na unanicheat na Lando. Ni yako babe, usikue hivyo. Siuonge na yeye. Hebu acha kunishika. Kwanza hapo amesema anaenda kumtafutia nyumba wapi? Saika, Saika, Saika. Enda Saika. Kwanza enda uchukue vitu zako, uniache hiyo nyumba. Kaa itafungwa, nitafungiwa ndani. Hapana. Na wewe hakuna kwenye unaenda. Utaishi aje na unajua saizi hauna job? Najua sina job. Cheki, siuonge na yeye. Hizo madharau yani mnanifanyia. Si madharau babe. Hiyo madharau unajaribu kunifanyia. Si madharau, nataka tu tuishi maisha poa na mtoto wetu. Si ulikuwa unajua uko na ball? Yeah. Na ukaendelea kufanya hivyo. Si ulikuwa unajua hivyo? Si usinishike. Usinishike. Enda kwa landlord wako. Sasa cheki kwenye umefanya. Enda kwa landlord wako akupeleke Saika kwa one bedroom yenye anakupeleka sawa. Hapana, na mtoi atakuaje? Mtoi si ni wake? Ni wako. Kwani si mama mtoto ndiye anajua? Ulijuaje? Ulipima na nini? Obvious Dema izikosa kujua baba mtoto wake. Come on. Usiende. Unaona? Usiniache sasa, taishi aje bila wewe. Ingekuwa wewe, hiyo madharau kai unaweza kubali? Babe, 2 years. Unaweza kubali yani mtu ako na babe, after hiyo boy unadanganywa ni yako. Unadanganywa ni yako na mtu anaenda kutafutiwa nyumba Saika. One bedroom. Wewe ungefanya aje? Usiende babe, usijam. Tutatengeneza hii. Unajua nini? Babe, vitu ufanyika but usijam. Achana na mimi. Ushainishuku. Hata ukitaka unaweza enda na. Hapana, niende na yeye, mimi namjua. Kama lazima. Tunakutana naye hapa na wewe. Come on, cheki. Wewe ndio umesababisha haya yote. Hebu ongea na yeye. Achana mimi. Simwache, ona ongea na yeye. Hii issue I think haijaisha. Haijaisha hivyo, cheki. Hiyo issue. Wewe acha ni solve yenye imebaki. Nyenye msolve hapo. Utaishi aje na yeye? Si solve. Mimi nikishamaliza kazi yangu 6K gone, so wasolviane waende kwa nyumba guys. It's called Kenya, it's called Nairobi, it's called Kanairo. What else? Subscribe, like, share. Nyonga Kamenjezi. One time. Yeah.